Kabla ya kuweko kwa taifa, ardhi ziligawanywa kwa sheria za kitamaduni. Tulijua fika kwa ardhi hii ni yetu. Kabla ya haya hakukuwa na serikali hapa. Pia hakukuwa na sheria kutoka nje. Wazee wetu ndio walikuwa walezi, wasimamizi wa misitu hii. Walilinda kutumia sheria za kitamaduni. Kitambo kabisa, kabla ya nchi za kisasa kuwepo, jamii asilia duniani kote wamekuwa wakilinda na kutunza himaya zao za asili. Kila jamii ilitumia mifumo yake ya sheria za kitamaduni na uongozi. Kwa karne nyingi, ardhi hii ilimilikiwa na mababu. Walimiliki na kuwa na haki juu ya ardhi hizi. Upanuzi wa nguvu za wakoloni wa Ulaya na uundwaji wa nchi za kisasa barani Asia, Afrika na Amerika ulipelekea watu wa jamii asilia kuishi na mfumo wa sheria ngeni. Maeneo mengi yaligawanywa kwa vipande, yalithaminishwa, yalinakiliwa na kutumiwa. Wakoloni walipogundua Marekani walitutesa sana. Walichukua utajiri wetu na kuchukua himaya yetu nyingi. Hatukuelewa vipi, lakini walimiliki ardhi zetu kwa kuwa na hati miliki na kila kitu kingine. Ingawa ardhi za jamii asilia bado zinatishiwa, kuna mbinu nyingi madhubuti za kuyalinda maeneo haya. Mojawapo ni kuhakikisha haki za ardhi zinalindwa. Video hii inahusu jamii zinazoshughulikia upatikanaji wa hati za ardhi yao na inaangalia mifumo mitatu tofauti. Nayo ni makubaliano ya jamii kuhusu ardhi ya umma, umiliki binafsi wa ardhi na umiliki wa kijamii. Mfano wetu wa kwanza ni kuhusu makubaliano ya jamii kwa ardhi za serikali. Makubaliano ya kijamii ni mipango ya serikali inayoruhusu jamii kutumia ardhi kwa muda mfupi, lakini haipi jamii hizi haki kumiliki ardhi wenyewe. Katika makubaliano haya, jamii ni lazima iombe serikali kupata haki za kutumia ardhi kwa muda tu. Mfano mzuri wa huu ni misitu wa Guatemala kaskazini mashariki mwa Marekani ya kati. Tumepewa kandarasi ya miaka 25 kutumia ardhi hii, lakini serikali inamiliki ardhi na hivyo basi hatuwezi kuwa na hati miliki juu yake. Hatuna ruhusa kamwe kuuza wala kununua ardhi kwa kuwa ni mali ya serikali. Kile kitu tunacho ni ruhusa ya kutumia rasilimali ambayo serikali imetupa. Kukosa hati miliki hutuweka taabani kwa kuwa serikali inaweza kubadili hati ya umiliki. Wamelayu kutoka Jambi, Indonesia waliomba na wakapewa haki ya kutumia takriban hektari 1,050 ya ardhi yao ya jadi wanayoweza kuitumia kwa muda wa miaka 35. Tunayo haki ya kutumia ardhi sasa, lakini serikali inamiliki ardhi hii. Nina furaha na mfumo huu kwa kuwa huenda ardhi hii haitoweza kuuzwa na wajukuu zetu wanaweza kuishi humu. Watu wengine wanafikiri mikataba ya kijamii ni hatua ya kuboresha haki za kijamii. Lakini wengi wanahisi kuwa haki za kusimamia tu hazitoshi. Misitu yetu ya asili au ya ukoo inafaa kumilikiwa na sisi wenyewe. Lakini serikali imetupa tu usimamizi wa ardhi kwa kipindi cha miaka 35 tu. Utaratibu huu unatuvunja nguvu. Haki za kusimamia ardhi ya serikali zinaweza kulinda jamii kwa kiasi fulani. Hata hivyo, hizi hazitambui umiliki wa ardhi kijamii. Vile vile haziipi jamii umiliki salama na endelevu. Aina nyingine ya haki za ardhi ni haki binafsi kwa ardhi binafsi ambazo humilikiwa na familia au mtu binafsi kupitia urithi au kupitia hati miliki za serikali. Hati binafsi inaweza kutumika kama uthibitisho wa umiliki katika kuuza au kununua ardhi au dhamana ya kukopa kutoka benki. Mumiliki ana haki kamili ya ardhi na rasilimali.
wanaweza kuuza, kununua, kutumia au kuboresha ardhi. Mrandi inazingatia mipango yaliyo mashinani. Kwa sasa, kuna mipango mingi ya serikali ya kuwapa watu binafsi hati miliki. Hata hivyo, wengi wanaamini kuwa mfumo huu una hatari kubwa. Masyarakat yang dulu memiliki rasa kebersamaan. Jamii ambazo hapo awali walikuwa na umoja, shughuli ya pamoja na heshima kwa wote wamepiduka wa binafsi. Hawajali kijiji kizima. Kwa sasa watu wana uhuru wa kuuza shamba bila ya idhini kutoka familia wala wana kijiji, maadamu ni umiliki wa kibinafsi. Dan kalau iwapo ardhi hii itakuwa kwenye soko huru, wakazi asili watahamishwa kutoka ardhi yao ya jadi au ya mababu zao, kwa sababu ardhi zenye rutuba zitanunuliwa na mamwenyenye wasio wa asili. Akan dibeli oleh orang-orang kaya dari luar masyarakat adat. Jamii ya Penunggu kutoka Sumatera Kaskazini, Indonesia, walikataa usajili wa kibinafsi na kuamua kutawala ardhi kijamii. Wakati serikali inawapa raia hati miliki za ardhi na watu wenyeji wanapopata hati miliki, sisi vikundi vya jamii tunakuwa fukara. Mbona fukara? Hivi sasa utamaduni wa kijamii ni wa muda mfupi. Mathalan, wamiliki raia binafsi wanapopata hati miliki na wanataka wanao waoe au kuolewa au waanzishe biashara, wanaweza kutumia hati hizo kama rehani kwenye benki au mikopo mingine. Iwapo biashara zitafilisika, wakopwaji ama mabenki watanyakua ardhi. Mwishowe, watu hawa huwa wafanya kazi kwa ardhi zao. Takwa letu si kwa kumilikishwa binafsi, bali kwa vikundi vya kijamii. Wamasai wa Tanzania wameanza hivi majuzi kuona hati miliki za kibinafsi juu ya ardhi yao. So in our case now, hapa kwetu tumeona watu wakiuza mashamba yao. Baadhi yao wana hati miliki na wengine huuza ardhi kwa bei ya chini. Wakati mwingine wengine hufanya hivi ili kugaramia masomo au kununua ng'ombe wawili. They send a plot to buy two cows. Ne ralungani kijiji lenye ne yunere ampalai ne resho ralungani tene ne resho lakai tene. Mipaka ya shamba na mfumo wa umiliki wa ardhi kibinafsi huchangia katika mmomonyoko na kudidimiza maadili. Shamba nzima wa Masai ni urithi wa vizazi vya sasa na vijavyo, si ya mtu binafsi. Endapo tutakubali mfumo huu wa umiliki wa kibinafsi, tutazorotesha umoja wetu ambao umetuongoza kwa muda mrefu. Serikali huzungumzia kuhusu sheria na sera, na Wamasai huzungumzia himaya na maisha. Mifano miwili ya kwanza tuliyoona ni mikataba ya kijamii kuhusu utawala wa ardhi ya serikali na mfumo miliki binafsi wa ardhi. Mifumo hii ya umiliki huweka utawala wa ardhi mkononi mwa serikali. Mfano wetu wa tatu ni haki za kijamii kumiliki ardhi za mababu zao kwa pamoja. Katika mtazamo wa Kimasai kuhusu umiliki wa ardhi kijamii, ni jamii ndio inayomiliki ardhi, sio mtu binafsi. Tunalinda kama eneo letu moja. Haki za umiliki wa pamoja au umiliki wa jamii wa ardhi ni pale ambapo ardhi inamilikiwa kisheria na kuangaliwa na jamii kwa ujumla. Himaya ya jamii iko katika utawala wa jamii asilia na washirika wao. Eneo lote haliwezi kuuzwa ama kugawanywa na haki za eneo lenyewe ni haki za kudumu. Hata hivyo, kuna njia tofauti za matumizi ya ardhi katika maeneo tofauti. Kuna maeneo ya kujenga nyumba, maeneo ambayo hutumiwa na familia kutoka kizazi kimoja hadi kingine, na maeneo yanayolindwa. Watu wa jamii asilia na mashirika yao wana jukumu la kuweka mikakati ya maendeleo katika maeneo yao ya kijamii. Watu wengi wa jamii asilia duniani kote wanahisi kuwa kutambulika kwa haki za ardhi za kijamii itakuwa kioo cha tamaduni, mila na uhusiano wao wa kiroho katika ardhi zao na maeneo yao.
Himaya letu ni letu, na sisi vile vile ni wa himaya letu. Ardhi ni takatifu, hatuwezi kuuza. Ni mama yetu na hakuna anayeweza kumuuza mama yake. Nchi nyingi Amerika ya Kusini wanatambua hati miliki za kijamii. Ni ardhi ya jamii ndiyo isiyouzwa. Badala yake tutailinda kikamilifu. Sisi ni walinzi wa himaya zetu. Kama kila mmoja wetu angekuwa na ardhi binafsi na pengine tungekuwa tumeziuza na kukosa ardhi za kuishi na vizazi vijavyo. Tukiwa na ardhi kubwa ya kijamii, wala sio ya kibinafsi, tunaweza kulinda mila zetu na kuendelea kujiunga pamoja. Ni bora kwetu kuwa na ardhi ya jamii. Video hii imeangalia mifumo mitatu ya haki za ardhi ambayo ni mikataba ya ardhi ya serikali, umiliki binafsi na umiliki wa kijamii. Kama jamii yenu inatafuta kutambulika katika haki zake za ardhi, fikirini na mchague lile lililo bora zaidi kwenu. Ni nini faida na changamoto katika kila mfumo? Ni chaguo lipi la ardhi lililo muhimu kwenu? Na je, kutambulika kwa haki zenu za ardhi kutasaidiaje katika kulinda himaya zenu?